Labbaik Allahumma labbaik. Je, unasikia wito wa ibada ya hija? Fungua akaunti yako ya hija na umra sasa, tukuwezeshe kujiandaa kwa ajili ya kukamilisha ibada hii muhimu. Usisubiri, anza kujipanga kutimiza nguzo hii leo. Amana Bank, pamoja katika njia sahihi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ghurri ma yamin, amma ba'd. Watazamaji wa kipindi cha Ulimwengu wa Kiislamu, langu jina naitwa Ustadh Maalim Ibn Umar. Endelea kuungana nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka tamati ya kipindi hiki ili uweze kujua ni kitu gani tumekuandalia siku ya leo. Tumetoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kabla ya kuingia katika Ramadhani, wengi miongoni mwetu tulikuwa na tabia ambazo tulikuwa tukizifanya zisizofaa, lakini baada tu ya kuwa tumeshaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, zile tabia tukawa tumeachana nazo. Sasa tumekwenda na tabia za kiucha Mungu, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema kwamba la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Ile tabia ya kiucha Mungu ambayo tulikuwa nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, je, baada ya kuwa Ramadhani sasa ishakwisha hivi, tunaendelea na tabia ya kiucha Mungu ama tumerejea katika tabia zile tulizokuwa nazo awali, tabia ambazo hazipendi Mwenyezi Mungu wala haziridhii? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea, anasema siku ile ya Kiyama, hukumu ikishapita, watu wa peponi wakawa wameshakuingia peponi na watu wa motoni wakawa wameingia motoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawauliza watu wa peponi, hal radhitum, je, mmeridhika? Na wao watamwambia, wa malana, tuna nini sisi ya Mwenyezi Mungu tusiridhike? Wakad a'taitana ma lam tu'ta ahadan fi khalqi, wakati umetupa jambo ambalo hukumpa yoyote katika viumbe wako. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia kwamba nataka kukupeni kubwa zaidi kuliko ni hilo. Na wao watamuuliza, ni lipi hilo ya Mwenyezi Mungu? Akawaambia, kuanzia sasa nimewapa radhi zangu, sitowakasirikia milele. Kwa sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa radhi zake. Je, mimi na wewe baada ya kuwa tumeingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukawa na tabia ya kiucha Mungu, ile tabia tumeendelea nayo ama ile tumerejea katika tabia zetu ambazo tulikuwa nazo ambazo hazimridhishi Mwenyezi Mungu, hazipendi wala haziridhii? Ikiwa tumerejea katika tabia ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazipendi na kuziridhia, tutakuwa tumeingia katika makosa na tutakuwa tumeingia katika madhambi. Inatakiwa tuendelee na tabia yetu ya kiucha Mungu kama wale wema waliotangulia. Wao walikuwa wakiupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani miezi 6 kabla, na walikuwa wakiusindikiza mwezi mtukufu wa Ramadhani miezi 6 baada. Kwa hivyo ukiangalia utaona maisha yao yote walikuwa wakiishi kiramadhani, na tunaambiwa ukiishi maisha yako kiramadhani, basi akhira yako utambue itakuwa ni Eid. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuendelee kuishi Ramadhani ili akhira yetu ije kuwa ni Eid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu ni miongoni mwa waja wake wenye kusikiliza maneno na kuyafuata yale kwa mazuri.